kanisa lisilo na maombi ni uchawi kwenda mbele. Kubuni vitu vya uongo uongo. Sema amen. Amen. Mapigano. Ndio. Mumbea. Ndio. Masengenyo. Ndio. Si umeelewa? Amen. Yeye anakuwa ni jalala la uharibifu mahali pale. Sasa nikupe shauri kama mtume na nabii. Amen. Soma katika kitabu cha Isaya. Isaya. Twende hapo shuka andika vizuri hapo Isaya 68. Sorry, Isaya 58. Isaya 58. Piga 6 na 7 pale. Je, je, saumu iliyochagua sio ya mila, sio ya namna hii? Ah, okay, sawa. Je, saumu iliyochagua sio ya namna hii? Si ya namna hii saumu manake kufungua vifungo vya uovu. Neno saumu manake funga niliyoichagua, manake kufungua vifungo vya uovu. Kuzilegeza kamba, kuzilegeza na nila, kamba za nila. Kuacha huru walioonewa, kuacha huru walioonewa. Na kwamba mvunje kila nila, na kwamba mvunje kila nila. Je, sio kwa kuwagawia wenye njaa chakula chako? Ndio. Na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Ndio. Umonapo mtu aliye uchi, umvike nguo. Weka koma hapo. Bwana asifiwe sana. Amen. Wewe niangalie mimi hapa, funga niliyochagua. Kwa nini naongea hivi? Ukisoma malizia mstari wa mwisho katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 22, 21 na 22. Lakini namna hii haitoki ila, lakini namna hii haitoki kwa kusali na kufunga. Kwa kusali na kufunga. Nao waliokuwa wakikaa Galilaya. Weka koma hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Wanafunzi wa Yesu walienda kukemea pepo. Sema amen. Amen. Yule pepo akafanya nini? Akagoma kutoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Jamani, tuko pamoja huko ndani, Amen. Walipokuwa kikimao wameshindwa, akamwambia Bwana. Amen. Yule mwenye mtoto, mwenye pepo, mwenye alikuwa mwenye pepo, akamwambia wanafunzi wako ndio wapelekea binti yangu ana pepo amkemee. Wameshindwa kumtoa. Kwa hiyo tumemleta kwako. Akaambia hiji kizazi kichwa mimi nitakana ninyi mpaka ninakemea pepo akafanya nini? Akatoka. Akafuata wanafunzi wake. Vipi vijana? Ah mzee. Hiyo ngoma tumejaribu kuipiga imekataa. Sema mina. Sasa tuelewe jamaa mzee umebebe umebetua tu. Haleluya. Si atuelewe hapa. Umepiga tumepo nikalaza mbio. Kaambia wanafunzi wangu namna hii haiwezekani. Sema mina. Ila kwa kufunga na kuomba. Kufunga kunaleta nidhamu ya kiroho. Kufunga kuna kunyenyekeza mbele za Mungu. Amen. Kufunga kunampa Mungu kuvutwa kufanye kuleta majibu kwa ajili yako. Amen. Sema amen. Amen. Kufunga kunaleta uwepesi wa jambo. Sio kama naongea na mtu hapa. Amen. Unapofunga maana yake unajiunganisha kiroho. Nataka nikwambie kama Mungu aishivyo, hakuna mtu anaweza kuwa kiroho mpaka afunge na kuomba. Amen. Kama ni mshindiliaji ugali tangu Januari mpaka Disemba, hiyo mbingu ya kushinda mashetani kaijenge Chalinze. Amen. Sema mina. Amen. Watu wanapenda kula, yatakushinda. Isipite wiki bila kufunga. Gonga kichwa cha jirani yako, usipite wiki bila kufunga. Usipite wiki bila kufunga. Bahati yenu imenusurika kwa wiki ni wapelekeshe. Sema amen. Amen. Kwa jamaa sasa ni mamsozi, hapana. Hii ngoma na kuwekea koma hapo. Sema mina. Amen. Ukimaliza hapo, lazima uingie kwenye mkwaju wa kufunga na kuomba. Amen. Amen. Ili watu wawe imara kiroho. Amen. Amen. Hata mapepo sema pepo kwa jina la Yesu, kwa sababu mwili umeshatepeta. Sema amen. Amen. Unafanya nini? Inalegea. Kwa maana mtu akiwa hafungi wala na kuomba anazini. Sema amen. Amen. Kuwazo mabaya, dhambi, masengenyo, kwa sababu mwili umempata nafasi. Si nimeumiza mtu? Amen. Sema amen. Amen. Mtu awe na nidhamu ya kiroho afunge. Hata wenzetu wakina nani wale, sema amen. Wale mwezi wa mtukufu Ramadhani, sema mina, wanakuwa na adabu sana katika mwezi wao. Si kama naongea na mtu hapa. Amen. Na adabu nini? Sana, ana adabu sana. Ila wewe funga yako hiyo tofauti na wao. Amen. Kuna kufunga masaa 12, kuna kufunga masaa 24. Hakuna kufutua, hakuna kuna nini, kula dako. Huruhusi uliokoka kula dako.
unafumua ngoma mpaka asubuhi, sema amina. Amen. Na unapofunga ongea kabisa, ninafunga masaa 12 au masaa 24. Amen. Ukisema masaa 24 unaanza asubuhi mpaka kesho asubuhi. Amen. Tumbo likicheza upako unashuka. Amen. Tumboje sema amina. Amen. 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 Ukomavu unaanzia hapo. Amen. Hata mapepo yakiungana. Unaanza nini? Bio. Au jamaa si wa nini? Si wa kawaida. Ukisoma katika kitabu cha Mateo sorry, Warumi 12. Usisome mimi naongea tu hilo, sema amen. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, sema amen. Nasema basi ndugu zangu na wasii kwa rehema zake Mungu, sema amina. Yeah. Sema amen. Yeah. Msifuatishe, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mfanye upya nia zenu mkigeuzwa, haleluya, na kujua nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Amen. Kwa nini wafanye upya? Msifuatishe namna, mgeuzwe nia zenu. Amen. Nasema itoeni miili hii, kwa nini iwe dhabihu? Natoa miili na kuwa dhabihu. Unapofunga ni kama kutoa mwili kuteketezwa, sema amen. Amen. Alafu roho inapanda nini? Kiwango mwanangu, sema amina. Amen. Kwa maana siku uliyofunga unaonekana kama uko kiroho sana. Ndio zile yako, sio kama uliwahi kufunga. Sijui kama uliwahi kufunga. Maisha inaongea hewa hapa, sema amen. Amen. Tutakutumbukiza sio muda mrefu. Au vipi mtume hapa? Amen. Tutaeleweka, tupate watu walio sahihi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Kuna vitu vingine lazima ufunge na kuomba. Usibaki tu kwa jina Baba na Mwana na Roho Mtakatifu atakushinda. Haleluya. Amen. Ungepiga pale salamu mali umejaa neema kuliko watu wote. Atupiga ile bila kufunga na kuomba, ngoma ni nzito, sema amen. Lazima fika mahali ile wapangwa Mungu. Amen. Kuna mtu kwa pamoja na mimi hapo? Amen. Ukiona mambo yamegoma mlima mzito, funga na kuomba. Yesu akatumbukia siku 40. Si kama naongea na mtu hapo. Amen. Siku ngapi? 40 kufunga na kuomba. Shetani akaja akamwambia, alipoona anamalizia siku yake tu, katokea, kakuta mjee mzee sasa hivi shida yake ni kula chakula, sema amina. Amen. Jiokee jirani yako, shetani anajua shida yako. Shetani anajua shida yako. Rudi tena sikie mwezi jirani yako. Shetani anajua shida yako. Akamsogelea, akamshtaka sugea. Ikiwa wewe ni mwana Mungu, geuza jiwe liwe mkate ule. Geuza jiwe liwe nini? Mkate ule. Kambie meneno we, kama wani mtu ataishi kwa nini? Kwa mkate, bali katika kila neno lilo nini? Toka kwenye kinywa cha Mungu. Amen. Geuke jirani yako, usiamlishwe na shetani kugeuza mawe utakoma. Sema amen. Amen. Kambie mambo ya kulazimishwa kugeuza jiwe staki. Kuna vijana wengine wanalazimisha mkate kwa kutaka mchumba. Huyu mchumba, mtume, nimekuletea mchumba huyu, naona hajaokoka lakini nitamuokoa kilazima lazima. Iko ni kugeuza jiwe, sema amen. Amen. Itakushinda hiyo ngoma ikikataa hiyo. Hey, wafwa. Jina Bwana libarikiwe sana. Amen. Na nimepata huyu ataokokea huko huko kanisani, sema amen. Amen. Unalazimisha jiwe liwe mkate. Kataa. Amen. Jina Bwana libarikiwe sana. Amen. Yesu alikataa, akasema imeandikwa mtu ataishi kwa nini? Kwa mkate, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Amen. Alifunga siku ngapi? 40. Musa alifunga siku ngapi? 80. Alipiga dabo, alipiga 40, kamaliza, kashuka bondeni, sema amen. Kapanda tena 40, sema amina. Amen. Zile 40 nakwambia, hakula wala kunywa. 40 days no drink no eat. Amen. Yani aligeuzwa mpaka akao kama Mungu, sema amen. Amen. Kwa ukiwa kiroho unafanana na nani? Na Mungu. Kwa Musa njoo huko mshikaji. Haleluya. Amen. Ndio maana Musa wangemzika wanadamu wangeenda kuhiji watu, sema amina. Amen. Mzee kabida mzike mwenye mzee, amea kijana wangu na kumalizia huku kusema amina. Amen. Alipokufa tu maandiko yanasema kwamba Mungu akamzika Musa katika milima ya Horebo. Amen. Sifanye mchezo, unakuwa katika roho mpaka Mungu anakuzika mwenyewe. Sio kama naongea na mtu hapa. Amen. Sio unazikwa mpaka na wachawi, ngoma itakushinda, sema amen. Amen. Ukila kaa wewe huko mwilini mwilini tu, Mungu sio mwili, Mungu ni roho. Ndio unapofunga na kuomba Mungu na kupata connection, nimeshampata mwenzangu hapa. Ili upende mambo ya kiroho lazima ufunge na kuomba. Usudi mwili uwe chini, roho iwe juu. Nimeumiza mtu hapa. Amen. Unataka vitu vilivyokaa vizuri, funga na kuomba. Amen. Ugali kaa pembeni, leo nina kazi na mashetani, sema amina. Amen. Kuna mtu anabarikiwa. Haleluya. Jaribu kusanya dozi za kutosha kusudi nikuachie kitu cha ukweli. Amen. Sema amen. Amen. Ukitaka jambo fulani ukuta mtumishi, kila nikifanya hivi mambo yaendi.
Hapana, sasa naenda kufunga na kuomba. Ukifunga na kuomba unapunguza uzululaji, sema amen. Tulia katika roho. Jamani amjambo hapo. Kupita pita kwenye vibanda vya chips na mishumpua kama mishuma. Kuna chips, mishikaki yatakushinda. Sema amina. Kaa chumbani huko, tulia. Rama kasekete, baba katika jina swali hai. Mwone kana mundu, fungwa milango bwana, fungwa milango. Unaunguruma huko ndani baka watu wanasahau. Jamani, jeni ameenda wapi, yupo yupo. Kume kasafiri katika roho. Amen. Ukitoka hapo, yanu naoma mbaku unaona maono haya. Mwambi jirani yako hutakufa. Hutakufa. Leo tuna Wakristo dhaifu sana kwa sababu gani? Hawana mafundisho hai ya kuimarisha kiroho. Amen. Sema amen. Leo mimi tukulalamika matatizo shida, matatizo shida, funga na kuomba. Namna hii haitoki ili tuko kufunga na kuomba. Yesu anambia wanafunzi wake, "Nyie msile sana ugali, funga na kuomba mtabetua mapepo na mashetani." Sema amina. Amen. Watu wanaikuletea mambo ya mikwala mikwala, mvalie njuga tu yule. Ukiwa mbona anatukana jamani? Wewe una akili nini? Vinyo viko juu juu nyie. Mtaona cha moto. Nakunjua pazia siku tatu tu. Rabu shaka, haleluya. Amen. Piga mawe, piga mawe. Nafunga vinyo vya kunena vibaya, nafunga vinyo vya umbea, nafunga vinyo vya umbea, nafunga. Hata kama mume wako ni mlevi, mvalie njuga. Kwa damu ya mwana kondoo rehe. Nafunga roho ya ulevi. Nafunga miguu ambayo inaenda kielele kwenye ulevi. Funga miguu. Funga ulimi. Funga kinywa. Baba vipi, mbona utoke? Najikuta tu leo ngoja nikae tu hapa. Kakamatika huyo. Ukikoti unaongeza namba 2. Yaani kwa gear namba 1 unaenda gear namba 2. Sema amina. Unatandika nyingine tena. Mwanzangu huko naenda gapi? Naendaga kwenye upako. Leo nifulie ile shati langu limejaa na nini sana huko. Nikae uzuri na mimi nataka niende. Haleluya. Amen. Anasema wewe, wewe nikuone kwenye upako. Yeye ndiye anaongoza. Mbona mnachelewa jamani kwenye upako? Mna. Mama nani fanya haraka? Sema amen. Maombi yanajibiwa mwanangu, sema amina. Lakini kama zidisi leo jamani, yani jamaa gumu kweli, ni jamaa atakokoa gumu. Hakuna gumu. Wasiwa nasema kwamba hakuna mkate mgumu kwenye chai, sema amina. Amen. Mziza upako hapo italainika mwenyewe, mtu moja sema amina. Amen. Tukija kwenye kuomba na kusifu hapa, uwepo wa Mungu utashuka. Amen. Wangapi tuko moja mpaka hapo. Amen, amen. Hii mkishika ya mafundisho, Mungu atawapa ushindi mkubwa. Mahushi TV.